Naam, jina langu naitwa Salim Mbariki Mungwana, ni mfanyakazi wa Swahiba FM Radio. Na uwepo wangu hapa ni kuelezea baraka ambazo tumepewa na kamati ya mashindano ya kombe la mapinduzi, ambako rasmi wameitambua Swahiba FM Radio kwamba ni moja kati ya kituo ambacho kitashiriki kwenye kutangaza matangazo ya kombe la mapinduzi kwa mwaka 2022. Na tayari kamati ya mashindano imeshatangaza timu ambazo zitashiriki kombe hilo la mapinduzi. Na kwa upande wa Tanzania bara wameitaja Simba, Yanga, Azam FC na Namungo. Kadhalika pia kwa upande wa hapa Unguja, KMKM imetajwa, Mlandege imetajwa, Taifa ya Ng'ombe imetajwa, lakini pia imetajwa timu ya Melinne City ambayo hii inatambulika kwa umaarufu wa jina la Juve, na imekuwa ni timu ambayo imeonyesha makeke makubwa kwenye mashindano mbalimbali ya hapa Zanzibar kwenye upande wa Ndondo Cup. Lakini kwa upande wa timu za Pemba imetajwa timu ya Yoso Boy, lakini pia timu ya Selem View kutokea pale Uwete. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaipongeza kamati ya mashindano kombe la mapinduzi kwa kutoa baraka kwa Swahiba FM Radio kuwa moja kati ya kituo ambacho kitashiriki katika matangazo ya kombe la mapinduzi. Na mimi basi nikwambie shukrani sana kwa kufuatilia hili, lakini kikubwa ni kwamba Swahiba FM Radio tumerudi, na tumerudi kwa kishindo. Wale ambao walikuwa wanaibeza Swahiba, basi ni wakati wao sasa kuona kwamba Swahiba kuna jambo limerejea. Mimi ni Salimu Mbariki Mungwana, asante kwa kunitazama.